Mwaka 1979 pale Maka paliibuka mtu mmoja, aliingia pale ndani haram, yeye na wafuasi wake, na mmoja katika wafuasi wake labda ndio ameshapangwa awe akimfuata nyuma na akitangazia kinadi kwamba huyu ndiye nani, huyu ndiye Mahdi, lakini jina lake sio Muhammad na babake sio Abdullah. Alikuwa anaitwa Juhaiman al-Utaibi. Jina lake ni Juhaiman na ukoo wake ni Utaibi, kwa hiyo Juhaiman al-Utaibi. Lakini vitendo alivyofanya pale Maka, aliingia na silaha kwa siri. Inavyosemekana zile silaha walizitia kwenye majeneza, ikidhaniwa ni watu wanakuja kuswaliwa hapa ndio wamekufa, kumbe wameficha silaha zao. Wakaenda wakazipanga mahali, wanasubiri wakati, wengine wakapanda kwenye mnara kule msikitini, wakatoleana ishara kwamba wakati umefika wa kumtangaza Mahdi. Kwa hiyo ule wakati wa kumtangaza Mahdi ilikuwa ni mauaji pale Maka, ilitokea na umwagikaji wa damu mkubwa sana ndani ya haram wakati wa hija mwaka 1979. Kitendo kibaya sana kilitokea, na jeshi la serikali ya Saudia katika kutaka kupambana na hiki kikundi, idadi yao ilikuwa karibu watu 200 na silaha. Jeshi lilishindwa kwa sababu pale watu wengi sana, kutaka kuwalazimisha kuwavamia wale ama kuwanyang'anya silaha zao ama kuwaua, manake itabidi uue mahujaji wengine ndio wapate. Na inavyosemekana kwamba jeshi la Saudia pia liliua mahujaji kwa sababu nataka kumuua fulani yule katika wale genge la huyo anaitwa Mahdi wa uongo. Mwisho wa siku kikaja kikosi cha Ufaransa, sijui undani wa mambo, lakini ndio habari kwa hivyo. Yani kikosi cha Ufaransa wakaja wakafanya walichokifanya, wakaweza kuwadhibiti waliosalia na wengine wakao wameshauawa. Kwa hivyo kuliuawa idadi kubwa sana ya mahujaji, sijui 1000 ngapi, lakini pia na hiki kundi wengi nao wakapatikana wakawa ni wenye kuuawa. Ilikuwa ni fitna kubwa sana mwaka 1979. Sasa turudi katika neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam la burhatan, na tafsiri ya wanazoni burhan ni miaka mingapi? Ni miaka 40. Sasa tufanye hesabu ya 40 kuanzia mwaka 1979 inatupeleka wapi? 2019, ndio mwaka jana, mwaka juzi. 2019 manake ndio wakati Mahdi wa kweli anaanza kutarajiwa hapo sasa. Sasa wasiomtaka Mahdi isije ikawa kweli, isije akaja kweli huyu Mahdi. Atatokezea wapi Mahdi? Atatokezea Maka. Sasa ni kufanya nini? Mazingaombwe ya aina yoyote itakavyokuwa. Maka kusiwepo na hija, kusiwe na sababu ya mtu yote kwenda pale, na huyu ambaye angekuwa ni Mahdi pia asipate kufika. Tawazia watu vipi wasifike pale? Sasa tena ukiona jambo lako utatafuta kila mbinu. Ambaye anataka cha mvunguni. Naam, sasa wao wanakitaka hiki, kwa hiyo watafanya chochote. Kwa hivyo kukabuniwa hiki kitu kinachoitwa COVID-19 ina malengo mengi sana yanayozungumzwa, lakini miongoni mwa malengo, bali lengo kuu kabisa la COVID-19 ni kubana mwaka 1979 ambao 40 yake imefika sasa, ili Mahdi asipate kuja pale. Hiki itakuwa ndio kisingizio kikubwa sana cha kuweza kufanya nini? Kuzuia pale. Hija mwaka jana ilifanyika, ikufanyika? Ikufanyika. Tulidhania ni ya mwaka ule tu basi. Na ya mwaka huu last minute utadhania kwamba ni maamuzi yaliyochukuliwa hivi sasa. Hapana, si maamuzi yaliyochukuliwa hivi sasa. Hiki kiko kwenye mipango. Na ya mwakani vile vile itakuwa ni hivi hivi. Lakini wayamkuruna wayamkurullah. Wao wamepanga kwamba sasa no more haji, walivyopanga wao kabisa, hawataki tena haji. Lakini itakuwa hivyo wanavyopanga wao? Allah naye na mipango yake. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatoanguka. Mahdi atatokezea Maka, na hija itafanyika.
Lakini hapo wanazo nasema ile 40 yao, yani siku zote, yani sio kama ulivyosema unachukua kalamu na mstari unapiga. Ipe nafasi. 40 inaweza kaenda na 2 na 3 mpaka 45, hamna tatizo. Lakini ndani ya kipindi hiki tukifupi, ukweli utakuja na Mahdi itakuja, kwa sababu awamu ya 4 sasa inaelekea kumalizika. Awamu ya 4 kwa tarehe niliyotaja hapa inaisha 2023 kuingia 2024. Kwa hivyo sisi tuko 21, hakuna hija bado. Tuna 2022 hatujui hija 22, na kuna hija ya 23 na hija 24. Watajaribu sana kuziwia wao, lakini wao kadri watakavyokuwa wanafanya, na Allah naye ana mipango yake. Itakuja kile anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni sababu ya huyu Mahdi wa kweli kuja kudhihiri pale. Kwa haya ndio mambo makuu yaliyoko mbele yetu yanayosubiriwa, na kuja hayana budi yatakuja, kwa sababu haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.